Eneo la Kaloleni jijini Nairobi walipata fursa ya kujiburudisha kupitia mazoezi katika awamu ya 11 ya zoezi mtaani, lengo kuu likiwa ni kuhimiza umma dhidi ya matumizi ya mihadarati. Aidha, ikawa ni fursa ya kuhamasisha wenyeji kutokana na kisunzi cha korona. Last week tulikuwa Makongeni, leo tuko Kaloleni, next week tutakuwa Jericho, na tutaendelea vile tulikuwa tukifanya zamani. Tutakwenda Nairobi mzima, na baadaye mambo ikiwa sawa sawa tutaenda Kenya mzima. Inasaidia watu mavijana, bila kuingilia mambo ya madawa kulevya, wanakuja kutrain hapa. Unaona, ukiwa busy utakuwa ukiwa busy hakuna, hutakuwa na akili ya kufanya mambo mabaya. Zoezi mtaani as a tool to send a message, to surrender to a fit. You can stop using drugs, you do exercises and so on and so forth. Naam, bila shaka mtazamaji, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Tutamatisha taarifa zetu za KTN leo weekend Jumamosi ya leo. Nashukuru sana kwa muda wako, lakini nilivyokuahidi kwenye sehemu yetu ya pili ni makale wa kwapi. Leo hii tunamwangazia nani? Ni Bi Kibibi ama Binti Kibibi. Alivuma sana enzi za 90. Jina lake maarufu ni Bi